Kumbuka ya kuwa Allah ndoa ya Kiislamu hakuijalia kuwa jela. Allah ndoa ya Kiislamu hakuijalia kuwa gereza. Allah ndoa ya Kiislamu hakuijalia kuwa ni kifungo. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Miongoni mwa alama za Allah zinazojulisha uwepo wa Allah na ni kwamba yeye ni mpweke, hana mshirika, ni pale alipokuumbieni wake waliotokana na nafsi zenu ili nyinyi mtulie kupitia ndoa zenu, kisha akasema na amejalia baina yenu mapenzi, mahabba, mawadda na huruma. Hii ndiyo ndoa ya Kiislamu. Wewe mwanaume unayejitia mwanaume dume la mbegu, unayejitia kwamba wewe ni kidume, unayejitia kwamba wewe ni jemedali, hii aya umeitoa wapi? Hii kauli yako, kauli mbiu yako umeitoa wapi? Ninajua kuoa, sijui kuacha. Wapi ulipokwenda kusomea kuoa? Nani aliyekufundisha kuoa? Nani aliyekuelekeza kuoa? Ni sunna ya nani kuoa? Hii system ya kuoa imo kwenye kitabu gani? Kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah aliyekufundisha kuoa, Mtume Muhammad aliyekufundisha kuoa, akakusunia wewe ni sunna kuoa. Allah na mtume wake wanatuambia inapobidi tuachane kwa wema. Wewe leo mtoto wa watu kumtaka humtaki, umemchoka, lakini umemshikilia kwa lengo la kutaka kumtesa, kwa lengo la kutaka kumnyanyasa, kwa lengo la kutaka kumnyanyapaa, kwa lengo la kutaka kumumiza roho, kumsugua roho. Alafu akiomba talaka unamwambia ninajua kuoa, sijui kuacha. Ukimwona mwanaume yoyote, narudia kwa msisitizo, ukimwona mwanaume yoyote anayesema ya kuwa anajua kuoa, hajui kuacha, huyo ni jahil. Hajasoma Qur'ani wala sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndoa, Uislamu umewekea ndoa milango ya kutokea ikibidi kutoka katika ndoa. Uislam umewekea ndoa milango ya kutokea ikibidi kutoka katika ndoa. Miongoni mwa milango ya kutoka katika ndoa, talaka ambayo anaimiliki mume. Sasa kwa sababu unajiona umeshika mpini, ninajua kuoa na sijui kuacha. Mlango wa pili, kujivua, alkhulu, mwanamke ajikhului katika dini, katika ndoa. Mwanamke ajikhului katika ndoa, akurejeshie mahari au umketi mkubaliane akupe nini badili ya mahari, mbadala ya mahari, ndipo umwache. Hilo pia umelikataa. Kuna kadhi wa Kiislamu ambaye anaweza kuivunja ndoa yako. Kwa hiyo leo nataka nipige X kauli hii ya ninajua kuoa, sijui kuacha. Anaisema hivyo, hajui asemalo, hajui atendalo, hajui chochote katika dini yake, ni jahil murakkab. Ushahidi wa kuonyesha hilo, nataka nikupe ushahidi ndani ya Qur'ani tukufu
Tena nataka hapa utege sikio. Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya suratul Baqarah, sura ya pili aya nambari 231, amewakemea, amewakaripia, amewaonya, bali ametuthibitishia ya kuwa mwanaume ambaye amemchoka mke, kumtaka hamtaki, na kumwacha hataki, anajitia dume la mbegu, anajiita ninajua kuoa sijui kuacha, Qur'ani tukufu inasema mwanaume wa aina hii ni dhalim, mwenye kudhulumu nafsi yake. 231 Al-Baqara, msikilize Allah anasemaje. Allah anasema, wa idha talaqtumun nisaa fa balaghna ajalahun, وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. Sikiliza wewe dume la mbegu, sikiliza wewe unajitia jemedali, unajiita mwanaume, unajiita kidume, unajiita unajua kuoa tu, hujui kuacha. Msikize Allah anakuambiaje. Wa idha talaqtumun nisaa, enyi wanaume itakapotokea mkawapa talaka wanawake, fabalaghna ajalahunna, wanawake wakawa wamefikia muda wao wa eda kuisha, moja kati ya mawili, moja kati ya mawili, faamsikuhunna bima'ruf, washikeni kwa wema, wazuieni kwa wema, warejesheni kwa wema, ishini nao kwa wema, au sarrihuhunna bima'ruf, au muache kwa wema. Qur'an nasemaje ndugu mtangazaji? Mkishindwa kuishi nao kwa wema, muachane nao, muachana nao kwa wema. Ninajua kuoa, sijui kuacha. Sheikh, lakini kuna swali la kujiuliza hapo. Ndio. Yaani kibinadamu kikawaida, unawezaje kujua kuoa alafu usijue kuacha? Yaani ni jeuri tu. Hii ni kauli ya kijeuri, ni kauli ya kibri, na ni kauli ya fedhuli. Kijana wa Kiislamu aliyesoma Uislamu, akaijua Qur'an, akaijua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anajua talaka katika Uislamu ipo, tena ni halali, japo inachukiza, hawezi kusema kwamba ninajua kuoa sijui kuacha. Kweli Sheikh, hawezi kusema hivyo. Na je, kidini, yani mwanaume akishafikia point hiyo kwamba yeye anatumia kama vile ile talaka ni bakora ya kumuadhibu binti wa watu, au mtoto wa watu, yani kwa msingi ule, yani kuitumia ile talaka kwa kuwa anaimiliki yeye, akaamua sasa kuigeuza badala ya kuifanya kwamba ni haki yake ya msingi, kwamba yeye ana wajibu wa kufanya hivyo, kuigeuza na kuifanya sasa hii ndio bakora ya kumtandikia. Ukiachana na ile kauli tu, kwa kitendo cha kuamua kufanya kwa makusudi, kwa lengo la kumtesa tu binti wa watu, na hataki kumuacha aendelee na maisha yake, hii ikoje? Hii inajibiwa na aya nambari 231 Al-Baqara. Wa idha talaqtumun nisaa, na ikitokea mkawaacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakafikia ule muda wao wa eda kuisha, yani eda imekaribia kuisha,
Allah anasema mwanaume aamue moja kati ya mawili. Fa amsikuhunna bima'ruf. Mwashike, mwazuie, mwarejeshe na muishi nao kwa wema. Au sarrihuhunna bima'ruf, au muache kwa wema. Tazama, kuishi ni kwa wema na hata ikibidi kuachana ni kwa wema. Kisha Qur'an nasema wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, wala msiwazuie, msiwashike, msiwanganganie. Kuwaacha hamtaki na kuishi nao kwa wema hamtaki. Mnataka kutumia kile kitendo cha talaka kumiliki nyie kama fimbo kwa mwanamke. Mkadhani mmeshika mpini, kumbe mmeshika makali. Qur'an nasema wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu. Wala msiishi nao, wala msiwazuie, msiwarejee, si kwa lengo la upendo, si kwa lengo la mahabba, sio kwa lengo la mawadda, kwa lengo dhiraran, ili muweze kuwadhuru, ili muweze kuwatesa, ili muweze kuwaudhi, ili muweze kuwanyima raha, ili muweze kuwanyima furaha, ili muweze kuwanyanyasa, ili muweze kuwasugua roho. Qur'an nasema wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, wala msiwazuie eti mkaishi nao mkawarejea pale mlipowaacha, mkawarejea kabla ya eda kuisha, kwa malengo ya kutaka kuwafanyia dhara ili muwafanyie uadui. Angalia sasa mwenye kufanya haya ndio jibu lako sasa. Wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsah. Subhanallah. Mwenye kufanya hivyo hakika bila shaka ameidhulumu nafsi yake. Yeye mwenyewe mwanadamu. Yeye kaidhulumu nafsi yake. Na miongoni mwa watu watakao kwenda motoni siku ya kiyama ni wale waliodhulumu nafsi zao. Allah anasema wa ma dhalamnahum, atakapomuingiza mtu wa motoni motoni katika suratu Zukhruf, wanadau ya maliku liyakdi alaina rabbuk qala innakum makithun laqad jiinakum bilhaqi walakinna aktharakum lilhaqi karihun. Kisha kuna pahala Allah anasema wa ma dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Watakapoingizwa watu wa motoni motoni, wakamwita yule malaika khazin wa moto, wakamwambia ewe Malik, tuombe kwa Mola wako basi angalau tufe basi, maana unapata mateso milele, hamna kufa. Atawaambia mukae humo milele. Alafu Allah mwisho atawaambia hatukuwa dhulumu, bali wao ndio walodhulumu nafsi zao. Ndugu mtangazaji, ukisikia mtu anakuambia umedhulumu nafsi yako, maana yake umefanya kitendo katika vitendo vya kukupeleka motoni. Subhanallah. Shekhe, kwenye hilo. Naam. Tayari madhara yanaonekana kwamba kwa mwanamke ni kitendo kile cha yeye kutoka kwenye ndoa, lakini pia mwanaume hasara atakayoipata ni kwamba atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Na hapo tumepata faida kwamba dhulma mwisho wake ni motoni. Naam. Nini afanye mwanamke au mke ambaye yupo kwenye kifungo lakini hajui kwamba mwanaume akisema vile ndio kamaliza? Nini afanye? Anao mlango mwingine wa yeye kuweza kujinasua? Naam. Kwanza, mwanaume wa aina hii licha ya kuwa ameidhulumu nafsi yake, lakini pia anamdhulumu yule Muislamu mwenzake, mke wake. Kwa sababu unapoacha, unapokataa kumwacha, humtendei haki, tendo la ndoa humpi, unamnyanyasa, kauli nzuri hana. Akikwambia ndugu yangu, tulipofika hapa mawaddatan wa rahma hakuna, bora tuachane, na mabasi kuachi. Wanaume wa aina hii wanaitwa aka sitaki nataka. Huko hayupo, huko hayupo. Sitaki nataka, hawa wanajitia madume, midume ya nini ya mbegu, kumbe hamna lolote, ni sitaki nataka. Kama kweli humtaki, kama kweli si mwanamke katika wanawake, kama kweli hana lolote, kama kweli hana chochote, kwa nini unamngangania sumuache? Roho inamuuma akimwacha. Kuna mamilioni wanamsubiri watakuja kumuoa.
wenye huruma na upendo. Wenye huruma na upendo ambao wanaweza wakamliwaza na wakamwendekeza na wakaishi naye kwa maisha yaliyo mazuri. Kwa Qur'an nasema msiishi na wake zenu kuwataka hamwataki, kuwaacha hamtaki kwa malengo, mnabaki nao kwa lengo la kutaka kuwafanyia madhara na kwa lengo la kutaka kuwafanyia uadui. Na atakayefanya hivyo bila shaka ameidhulumu nafsi yake. Kisha Qur'an nasema watilka hududullah. Hiyo ndio mpaka, huo ndio mpaka wa Allah. Wala msijaribu kuvuka, kuchupa na kuvuka mpaka wa Allah. Kwa hiyo wanawake, ndugu mtangazaji, nikikujibu swali lako la awali, kwamba mwanamke akishakwambia ninajua kuoa, sijui kuacha, akavimba, akafura, akajifanya dume la mbegu, mama usiwe na papara, la tatapapari, usiwe na papara. Ndio ya Kiislamu ili ivunjike. Suluhisho sio kitu, sio moja tu kwamba ni talaka tu. Khul'u, hataki khul'u, mwanamu aina hii ukibana mzigo wako huu. Milioni ulinipa. Wekundu wa Msimbazi 100. Hawa hapa. Niache. Pia hatokuacha. Sababu lengo lake si kutaka kumfanyia madhara, kumdhuru, kumsugua. Hatokubali. Dada wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, usije kujiona tondo mfungwa tena jela la Segerea milele maisha. Hakuna kitu kama hicho. Nenda kwa kadhi, nenda kwa wana wa chuoni, nenda kwa maimam, watakusikiliza, watamuita yule. Tena akikataa kuja, ndo mashekhe na makadhi wanapata advantage kubwa sana kuivunja hiyo ndoa. Na hii ni moja katika mambo yenye kuvunja ndoa ya Kiislamu. Ndugu mtangazaji, ndio. Halal, talaka ni halali haram? Ni halali. Talaka ni kitu cha halali. Ili kuthibitisha kwamba talaka ni kitu halali, Allah anasema at-talaqu marratani. Talaka rejea ni mara mbili. Ni mara mbili. Umemwacha mara ya kwanza, una nafasi ya kumrejea. Ukamwacha mara ya pili, una nafasi ya kumrejea. Mara ya tatu fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Ni moja kati ya mawili, ama uishi naye kwa wema au umwache kwa kwa wema. Yahya tazama structure ya Qur'ani, sigha ya Qur'ani, ama uishi naye kwa wema. Wema au muachana naye kwa wema pia. Weza bari kukupa nani ya kumtesa mwanamke? Mtume anasema ma akramahunna illa karim. Hakuna, yani hakuna aliyemthamini mwanamke, hakumthamini mwanamke ila mungwana. Na hakumdhalilisha mwanamke isipokuwa mtwana. Mtwana, watumwa wa zama hizi. Maneno mazito sana. Hana minyororo ya mikononi na miguuni, ana minyororo kwenye akili yake. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mwanaume bora nambari moja duniani, bwana mtume anasema ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake. Nami Muhammad kwa kuwa ni mbora wenu dunia nzima, ulizeni wake zangu mimi ni mbora kwao. Shekhe, kwenye hilo jawabu na hadithi ambayo umemalizia hapo, kuna swali jingine ambalo linaweza pia likazuka kwa faida pia ya dada zetu na mama zetu. Kwa sababu kumeibuka pia tabia ya baadhi ya familia, anapokuja mtu huwa yanazingatiwa mambo ambayo pengine kidini hayana nafasi ili mtu uweze kumpa binti yako aweze kumuoa. Kwa mfano, unaweza kukuta baadhi ya familia zinaweza zikajali zaidi uwezo wa mwanaume kifedha. Yaani financial status ina mata zaidi kuliko vitu vingine. Mtume amesema mbora wenu ni yule mbora kwa watu wake, akikusudia kwa mkewe na familia yake. Na yeye ni mbora na ndio kiigizo chetu kwake. Sasa shekhe, kuna vipi ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa ili tu bana kwa sifa hizi huyu ana sifa ya kupewa mke? Kwa sababu mpaka inafikia huko, yaonekana kabisa kwamba huyu mwanaume kama anajua kuoa na hajui kuacha, automatically huyu hata dini pia kwake atakuwa haijui. Kwa sababu Uislamu huo uliofundisha kuoa ndio huo huo uliofundisha kuacha. Ikibidi kuacha. Sasa sifa za mwanaume ili apewe mke anapokuja kugonga hodi, zipi kwa mujibu wa Uislamu? Naam, bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
atakapokujieni mwanaume mwenye wasifu mbili, mwenye sifa mbili, dini yake imewaridhisha na tabia yake, maadili yake yamewaridhisha, muozesheni haraka. Tatizo liliopo baadhi ya wazazi, wanajua kabisa na muozesha mtoto wangu yule jamaa, na pengine wanamfahamu, na pengine wamemfuatilia, wakaja kumgundua hata swala pengine haswali. Subhanallah. Lakini wanamuozesha kwa sababu kwake kuko vizuri. Ana pesa. Ana kibunda, vijana wanasema. Ana kibunda. Sasa wale ndo mara nyingi ndo hawezi kujua thamani ya binti yako. Walidhalika sahaba mmoja aliposwa, binti yake aliposwa na watu wawili. Mtu anayejiweza na asiyejiweza. Akamfuata mwenzake akamwambia nipe ushauri, mwanangu ameposwa na mtu fulani na mtu fulani. Akamwambia muozeshe aliyemcha Mungu katika hao wawili. Kwani mcha Mungu akimpenda atamtukuza mke wako na kumthamini, na asipompenda hatomdhulumu. Maneno mazito sana. Ondokeni na hilo ndugu zangu. Muozeshe binti yako mtu aliyemcha Mungu. Akimpenda atamthamini, atamtukuza, atamjali, atamuhendo na kumweka juu ya kichwa chake. Lakini ikitokea hakumpenda, hawezi kumdhulumu. Lakini wewe ukiangalia fedha, ana gari ngapi, sijui ana nyumba ngapi, ukamtupa mtoto wako kule, ndoa lazima ibadilike iwe ndoano kabisa kabisa, kwa sababu tumekiuka mafundisho ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, kabla hatujaenda break, asili ya haya maneno kwa mtazamo wa kawaida kwamba najua kuoa sijui kuacha, automatically yanaonekana yana chembe chembe za kibri, kwa sababu tu ya ile nafasi ambayo mwanaume yuko nayo. Nini hukumu ya mtu kuwa na kibri? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema la yadkhulu aljannata, hato ingia peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, yoyote ambaye moyoni mwake ana chembe ndogo sana ya kibr sawa na mdudu mchungu, huyo hato ingia peponi. Sahaba mmoja akachanganyikiwa, akasema ya Rasulullah, inna rajula minna yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa an takuna na'luhu hasanan, ya Rasulullah. Sasa miongoni mwetu wapo ambao wanapenda kuvaa viatu vizuri smart, utupo ambao tunapenda kuvaa viatu vizuri, nguo nzuri, kujiweka katika muonekano mzuri, ya Rasulullah. Sasa hii inakuwaje hii kibri? Angalia hili Yahya, hata leo sisi tunalo. Leo umenitokea mashallah umependeza. Vitu vya maruni leo. Vitu vya maruni. Basi leo umepiga hivi, kesho ukipiga na nyingine ukomechisha, tayari uswahilini huko anakuita unajiona. Anajidai bisho. Hey, ana kibri. E bwana wewe, kwani wapi nimesema mimi na kibri? Eti vile unavovaa. Sasa wewe aliyokuvaa, waliokuambia uvae kanzu ya mwaka 1949 nani? Hata maswahaba walidhani mtume aliposema kwamba hatoingia peponi mwenye kibri moyoni, wakadhani kibri ni kuvaa vizuri. Akasema hapana, kuvaa vizuri, viatu vizuri, kanzu nzuri, koti nzuri, kilemba kizuri, na kofia nzuri, na muonekano mzuri, huu ni Uislamu. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika ya Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Kisha akaja kufafanua kibri ni vitu vingapi? Viwili. Viwili. Al-kibru batarul haqq wa ghamtu an-nas. Kibri ni kukataa kuambiwa haki. Unaambiwa haki, hutaki haki. Lakini jambo la pili, kibri ni kudharau watu. Kwa hiyo mwanaume atakayethubutu kumwambia mkewe, ninajua kuacha sijui, ninajua kuoa sijui kuacha, bila shaka ana kibri. Kwa sababu haki anaijua, Qur'ani iliyomfundisha kuoa, Qur'ani ile ile imemfundisha kuacha ikibidi kuacha. Kuikataa haki na kudharau watu. Kwa hiyo wanaume wa aina hii
ni wanaume wenye chembe ya kibri, tena viburi kweli kweli, na wakiendelea tabia kibri na hawakuacha, hawakutubia, Mtume anasema hatoingia peponi yoyote mwenye chembe ya kibri katika moyo wake. Subhanallah. Shekhe, nashukuru sana kwa majibu mazuri sana. Naamini mtazamaji anayetutazama hivi sasa kupitia Kishki Online TV ya YouTube, Sheikh underscore Nuruddin underscore Kishki, na Sheikh Nuruddin Kishki ya Facebook, naamini atakuwa amepata faida sana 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 kwa kile ambacho kimetoka katika kinywa cha Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki. Naamini huu usemi ambao tumepata kusikia mara kwa mara leo tumekwishapata jawabu lake. Tutaenda break fupi, tutakaporejea itakuwa ni nafasi sasa ya wewe unatutazama hivi sasa kushirikiana nasi hapa studio kwa njia ya comment kupitia hizo account ambazo unatutazama live muda huu. Ni nafasi yako sasa ya kuweza kuuliza swali au kutoa maoni juu ya kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa, na hiyo ni baada ya kurejea hiyo break ambayo inafuata hivi punde. Nam, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena katika segmenti ya pili ya kipindi chetu cha Fadhakkir. Na segmenti hii ni nafasi yako ya kuweza kushirikiana nasi hapa studio kwa njia ya comment. Na moja kwa moja, bila ya kupoteza muda, sasa niweze kusoma comment za watazamaji wetu wa Instagram. Baada ya kutoka Instagram, tutahamia Facebook, na mwisho kabisa tutamalizia YouTube insha Allah. Sheikh, swali la kwanza kutoka Instagram linatoka kwa ndugu yetu anaitwa Husna Rams. Anasema, Sheikh, hata talaka moja ya mtosha mwanamke kujivua katika ndoa, yani kuwa huru na ndoa? Bila ya shaka, dada yangu Rahma, mwanamke ili awe huru si lazima aachwe kwa talaka tatu. Talaka moja inatosha. Wakati gani? Baada ya kukaa eda. Eda ikiisha tu, mwanaume asipofanikiwa kumrejea ndani ya eda, tayari amekwisha jigomboa na si mke wa mtu tena. Naam, naona komenti nyingi zinazofuata ni kupongeza na kuwalenga wale vidume vya mbegu ambao shekhe umepata kuwataja. Huyu anaitwa Ibrahim Mwanaidi. Nadhani huyu ni Mwanaidi Ibrahim, lakini amepata username hiyo. Anasema, sikiliza vizuri wewe kidume cha mbegu. Nadhani vidume vya mbegu leo ujumbe mwafikia ipasavyo. Ayman.umu anasema watu wengi hawana elimu ya ndoa, ndio maana matatizo hayo yanajitokeza mara kwa mara au watu wanatumia usemi huo. Ayman.umu anasema, Sheikh, na kuombea dua Allah akupe umri mrefu wenye kheri na baraka. Amin, amin, amin. King Boy 442 anasema, je, mwanamke anataka kuachika kwa ajili ya matatizo mbalimbali, lakini akiwaeleza wazazi wake yeye mwanamke, wazazi wanamwambia hakuna kuachika, hali ya kuwa wanajua kama mtoto wao anapata matatizo mbalimbali ndani ya ndoa. Huyo ni King Boy 442 kutoka Instagram. Swali lake analiuliza hivyo kwamba binti yao yupo kwenye ndoa ambayo ina matatizo na wanafahamu fika kwamba ana matatizo, lakini kila akienda kuwashtakia na kuomba kuachika wanamwambia arudi, ilhali wanajua matatizo yapo kule ambapo wanamsisitiza arudi. Sasa anauliza nini hukumu ya mazingira kama haya? Unajua wazazi wengi huwa wanawatakia watoto wao mema na hawawatakii watoto wao mabaya. Na
wazazi mzazi anapojua una shida katika ndoa yako na hakushauri kuachika, bila shaka huyu ni mzazi ana hikma. Mara nyingi wana matumaini yatabadilika, hata pingine wao walikuwa hivyo mama alipokuwa ameolewa bado msichana, pingine baba alikuwa anamtesa sana, wamekuja kuwa kupata watoto baba kabadilika, kwa hiyo wanaamini kwamba iko siku atabadilika. Mara nyingi mzazi hapendi kuwa mstari wa mbele kuvunja ndoa ya mtoto wake. Kwa hiyo mzazi wako ikiwa anajua unapata shida nyingi sana katika ndoa yako na hakushauri kuachika, usimlaumu kwa hilo, anaona mbali, ana hikma nyingi kuliko wewe. Cha muhimu na cha msingi, anapokuambia baki kule kule usiachike, wewe umwambie Qur'ani inasema inapotokea matatizo baina mke na mume, wazazi wa pande mbili mukae musuluhishe. Kwa hiyo wazazi wangu msiishie kunipa moyo, tukaeni na wazazi wenzenu, mutuite, pengine kule kukaa kwa wingi kunaweza kukambadilisha mwanaume. Kwa hiyo ni kweli mzazi anapaswa kumwambia subiri, fanya subira, ni kweli ndoa inahitaji subira, lakini wakati huo huo mzazi atafute suluhisho, namna gani anaweza kuondoa tatizo linalomkuta mtoto wake, au kama hakuliondoa basi alipunguze. Wallahu alam. Naam, shukrani sana shekhe kwa jawabu zuri. Yasir Zuberi kutoka Instagram, shekhe huyo anauliza jinsi ya kutoa talaka. Anasema unaweza ukatoa talaka lakini hujui namna ya kutolewa na ikawa bado haujamwacha mkeo. Talaka ndugu Yasir ni matamshi, na maandishi ni ushahidi. Unatamka unasema mimi fulani bin fulani kuanzia leo tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani ninathibitisha nimekuacha wewe mke wangu fulani binti fulani kwa khiari yangu bila kushawishiwa na mtu yoyote. Au unaweza kusema tu mke wangu nimekuacha. Lakini ukimwambia nenda kwenu uko huru, tafuta wako nitatafuta wangu, haya maneno hayako wazi. Talaka ya Kiislamu yanakuja katika mifumo mikuu miwili, maneno yaliyo wazi na mafumbo. Fumbo lazima lifumbuliwe. Kwa hiyo unaweza kama unahitaji kumwacha mke wako na imebidi mwachane, mwambie mke wangu nimekuacha. Bas inatosha. Kama anahitaji karatasi, isikupe tabu, chukua karatasi, mimi fulani ni fulani leo tarehe fulani nimemwacha mke wangu kwa hiari yangu talaka moja. Na lazima uache talaka moja. Ukisema namwacha zote tatu unapata dhambi. Sivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukrani sana shekhe kwa jawabu na ufafanuzi huo makini sana. Nikiendelea kusoma komenti za watazamaji wetu wa Instagram, anayefuata hivi sasa anaitwa mwanakombo.omar.90. Yeye anasema shekhe, kuna mdogo wangu aliolewa na mume baadaye akamwacha. Lakini baada ya kumwacha alipata mwanaume mwingine na akamposa. Sasa kwa bahati mbaya mumewe baadaye alirudi yule mume wa kwanza na akasema mimi najua kuoa, sijui kuacha. Sasa anauliza huyu je, ni halali yeye kuendelea na ile posa ya pili? Yani aliolewa akaachika. Akaachika. Kisha akaposwa tena. Yule mume wa mwanzo. Anarudi sasa anasema mimi najua kuoa, sijui kuacha. Sasa yule mwanamke hajui aendelee tena na ile posa ya pili au bado yuko kwenye ndoa ya kwanza? Yani huyu mwanaume wa pili japo alishamwacha mke, si mke tena, anamposa upya, anakuwa yani huyu anaposwa na mwanaume mwingine. Mwingine. Sasa anajifikiria kurudi. Yani anajifikiria kuendelea na posa ya pili kwa sababu ana wasiwasi yule alivyosema kwamba anajua kuwa sijui kuacha. Kwa hiyo mume wa kwanza vituko alivyomfanyia, mateso aliyompa, alikuwa hataki kumwacha, anamwambia ninajua kuoa sijui kuacha. Baada ya Allah akamruzuku yule mwanaume akamwacha. Sasa anawaogopa wanaume wote. Na posa akashapata, akashaipokea, lakini mwanaume anakuja anamwambia mimi najua kuoa sijui kuacha. Ninaomba dada zangu nikiri jambo moja, wanaume wengi hatujui sheria, taratibu, kanuni, ibada, sunna za
ndoa. Wanaume wengi ndio maana tukioa tunawatesa wanawake. Yaani hatuko tayari kwenda seminar tukajifunza ndoa ni nini, inahitaji kufanya vipi. Wengi tuko hivyo. Lakini si kweli kama wanaume wote hawafai. Swali swala istikhara raka mbili, muombe Allah kuongoze mwanaume aliyekuposa na kufaa au hakufai. Msikurupuke mkaingia kichwa kichwa. Wanaume wa sasa hivi usipomswalia raka mbili istikhara, usipomwamkia usiku wa manane, usipomlilia Mola wako ya Rabbi simjui. Ya Rabbi wewe ndio uliyemuumba kwa mikono yako unamjua. Ya Rabbi kama ananifaa niongoze, rahisisha ili zoezi anioe. Kama anifaa ya Rabbi ili zoezi lipeperushe. Lazima umtegemee sana Allah na urudi kwa Allah na umuombe sana Allah. Lakini nyinyi leo umeposwa, kesho umeolewa, baadaye unakuja kulaumu, hapana. Kama yamekukuta usiingie kichwa kichwa mpaka umtake Allah ushauri, bimaana usali sala ya istikhara. Naam. Anasema nini hukumu ya mwanaume pindi anapokuja kuoa huwa ni mwenye kuonyesha kwamba yeye ni mcha Mungu na baada ya ndoa anabadilika na anakuwa na tabia chafu ambazo si za kicha Mungu. Anaitwa salma.victor.71. Mwanaume ambaye wakati anataka kuoa anakuja na staili ya kicha Mungu, anajua kwamba familia hii ni wacha Mungu, anajitia na yeye ni mtu wa dini, kumbe hamna lolote. Baada ya kukuoa anaanza kuonyesha kucha zake, mnasihi, mwambie sivyo ulivyokuja mara ya kwanza. Na laiti unge uhalisia wako ningeujua kabla ya kunioa nisingelikukubali. Mnasihi, mpe mawaidha, mlinganie, mfanyie subira. Ukiona hataki kubadilika ni sugu, ni muhuni sugu, ni mtu asiyetaka la Mungu wala la mtume, nenda kwa kadhi aivunje hiyo ndoa au umuombe akuache, hafai mwanaume wa aina hii. Naam. Naam, shukrani sana shekhe kwa hilo jawabu. Naona comment bado ni nyingi sana kwa upande wa Instagram. Musa 65 kutoka Instagram anasema shekhe, naombea dua Allah walipe kila la kheri, mna mchango mkubwa na jitihada kubwa katika Uislamu. Amin. Mwingine huyu kutoka Instagram, swali lake huyu anauliza, anasema Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mimi nauliza, umefunga ndoa ya mkataba ukijua ndoa hiyo inaruhusiwa, na baadaye ukaja ukagundua kwamba ndoa hiyo ni haramu na ukamwambia mwenzio tuivunje hii ndoa, je, ni sahihi kufanya hivyo? Ndoa ya mkataba ni ndoa ya mut'a, ni ndoa ambayo aqlan wa shar'an haikubaliki, kiakili haikubaliki na kisheria haikubaliki. Lengo la ndoa ya Kiislamu litaskunu ilaiha, liyaskuna ilaiha kama ilivyokuja katika suratul A'raf, litaskunu ilaiha kama ilivyokuja katika suratul Rum. Moja ya malengo ya ndoa ni kupata watoto, ili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya kiyama aje kujifakharisha kwa wingi wa umma. Wewe leo unaoa mwezi mmoja, hii kisheria ulamao ahli sunnati wal jamaa kisheria wanaita zina yenye heshima. Zina yenye heshima, ndoa ya mut'a, ndoa ya muda haikubaliki kisheria. Kama amekuoa kwa muda na ulikuwa hujui akakula ghai, fanya haraka sana uivunje hiyo ndoa. Ikiwa ndoa hiyo ilifungwa kwa misingi yote na taratibu zote za ndoa, basi ndoa bila shaka imeswihi. Ingawa wako baadhi ya wanawachuoni wanaosema ndoa ya mut'a haiswihi. Haiswihi bi maana kwamba haikubaliki. Usikubali kuendelea kuishi na mwanaume wa aina hii, ni lazima uivunje hiyo ndoa na usisubiri mpaka yeye akubali kukuacha. Nenda kwa kadhi umwambie amenilaghai, amenichakachua, vunja hii ndoa. Naam.
Lisa underscore Y underscore Mona kutoka Instagram anasema swali langu nauliza je, inaswihi kufunga ndoa ya watu wawili pasipo na wazazi kujua ikiwa wawili hao walioana wapo nchi mbili tofauti? Haiswihi ndoa kufungwa akiwa bwana harusi na bibi harusi bila ya wali, na si lazima wali awepo pale, wali atoe idhni. La nikaha illa bi waliyin, hakuna ndoa illa kwa idhni ya wali. Katika an-nisa Allah anasema fankihuhunna bi idhni ahlihinna, wa oweni kwa idhni ya watu wao. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu, hata kama ni ndoa yako ya 222, ni lazima uolewe kwa idhini ya wali wako. Hizi habari mnadanganyana mitaani, shosti hii ni ndoa yako ya ngapi? Hakuna haja ya wali shosti, amri yako unayo mwenyewe. Hii ni kitabu gani? Maneno haya yapo kwenye kitabu gani? Wewe shosti, hii aya umeitoa wapi ya kumpotosha mwenzako? Dada yangu, ndoa yako kiifungisha wewe na mwanaume tu, hata ukamleta imamu wa Makka Sheikh Sudesi ndo akaja kufungisha, ndoa haitoswihi. Ili ndoa ya Kiislamu iweze kuswihi, masharti yafuatayo lazima yazingatiwe: ridhaa ya mwanamke, idhini ya mzazi, uwepo wa mashahidi wawili waadilifu, kutajwa kwa binti anapoolewa, na kuwepo na sigha, maneno mabishano baina ya mwaji na anayemwozesha. We mashahidi wawili hawapo, uko wewe na yeye kama wanga mnataka kuanga usiku, hakuna ndoa ya aina hiyo. Naam. Hakuna ndoa ya namna hiyo, mtube tu kama wanga, hiyo ndoa haipo. Kutoka Instagram anaitwa Nukhaira Ahmed. Shekhe huyu swali lake alivoliandika, naomba nilifafanue, amelibananisha sana, lakini ilikuwa anauliza hukumu ya eda kwa mwanamke ambaye ameolewa na hajaingiliwa, akapewa talaka au mume akafa. Yaani kwa yote mawili, lakini mwanaume akawa hajamuingilia. Je, mwanamke wa namna hiyo anayekutana na mazingira hayo anakaa eda? Hapa pana mambo mawili ndugu mtangazaji. Ndio. Jambo la kwanza, mwanamke aliyeachwa bila ya kuguswa. Ameachwa. Ndio. Hana eda. يا ايها الذين امنوا اذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عده تعتدونها. ني سوره يا 33 الاحزاب الله ناسما مكوا او وناواكي كيشا مكواعاچا قبل يا كواغوسا حوانا ايدا كوينو. لكني سؤال على بيلي مونامكي واكيسلام علي اوليوا kisha mume akafa kabla ya kumgusa, ataka eda kwa sababu ya uzito wa nini? Wa umauti. Wa umauti. Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna arba'ata ashhurin wa ashra, wale waliofiwa miongoni mwenu na waume zao basi waongoje, wasubiri, wakae eda miezi 4 na siku 10, na anahisabiwa kuwa ni mke wa halali kwa sababu ya fungamano la ndoa, na atarithi katika mali ya mume wake hata kama hakumwingilia. Mashaallah. Naam. Sheikh, tunashukuru sana kwa elimu pana hii tunayoipata hasa kupitia maswali mbalimbali ambayo yanaendelea kuulizwa. Finally tumempata kidume cha mbegu, na hii itakuwa ni comment ya mwisho kabisa kutoka kwa watazamaji wetu wa Instagram, kisha tutahamia Facebook. Huyu anaitwa Humbwaga 07. Anasema Sheikh, nashukuru sana kwa darasa zuri. Mimi ni mmoja kati ya waliokuwa na kibri. Nashukuru kwa kunitoa ujinga. Nimefarijika kwa somo. Allahu maana akbar. Nilikuwa nikiamini nikisema hivyo ndio kumuonyesha mapenzi mke wangu. Huyo anaitwa kidume cha mbegu ambaye jina lake la Instagram ni Hubwanga
07. Na hiyo ndiyo comment ya mwisho. Ubwanga 07. Tunakushukuru Ubwanga, leo umeamua kubwanga. Kuna kumwaga. Sera zako, mashallah. Allah kujalia kila la kheri. Unajua bwana ameamua kwa mkweli bwana. Kwamba yeye alikuwa miongoni mwa watu wenye kibri. Mwenyezi Mungu akuondolee kibri na atuondolee sote na aturuzuku pepo ya Firdaus. Amin, amin. Nasi shekhe tunakuombea dua, Allah akupambe na afya njema ya na kuzidishie katika yale ambayo anakuzidishia katika upande wa elimu ya dini, ili tuweze kuzidi kupata faida, kwa sababu haya yote yamepatikana baada ya kipindi chetu cha leo. Na moja kwa moja sasa, bila kupoteza muda, ni hamie kusoma komenti za watazamaji wetu wa Facebook. Wa kwanza kabisa anayetufungulia segment ya komenti kwa upande wa Facebook si mwingine bali ni Mtandika Thabiti. Anasema mashallah, naam mwalimu wetu, ndugu yetu, shekhe wetu Nuruddin Kishki, Allah akuongoze katika harakati zako za kuitangaza dini yake. Amin, amin, amin. Dija Wana anasema katika Uislamu lazima utolewe barua ya posa au mahari inatosha tu ili ndoa ifungwe. Katika Uislamu nani Dija? Huyu anaitwa Dija Wana. Dada yangu, ni dada inaonekana, eh? Inaonekana ni dada. Haya, Dija Wana, katika Uislamu kuna kitu kinaitwa al-khutuba. Al-khutuba maana yake posa. Posa katika Uislamu ni jambo ambalo lipo, na posa maana yake ni maombi anayoyaomba mwanaume kwa mwanamke ili aweze kumkubalia, ili aweze kumuoa. Kwa hiyo posa si maandishi. Posa si maandishi, barua ya posa. Hii inategemeana na mataifa na makabila na tamaduni za watu. Uislamu haukutufahamisha njia moja au haukutoa, Uislamu haukusema pelekeni posa kwa njia hii au kwa utaratibu huu. Uislamu umesema kuna posa. Na posa ukaelekeza kwamba ni maombi ya mwanaume kwa mwanamke ili amkubalie amuoe. Na Mtume aliposa, wake zake wote aliowaoa ameposa. Zama za Mtume alikuwa kitumwa mjumbe kwenda kupeleka posa. Sikuizi tunamuta nani? Mshenga. Mshenga. Hilo lipo katika Uislamu. Barua si haram kuandika ikiwa pahala husika ambapo wewe unataka kupeleka posa hawataki posa ya mdomo. Wanataka bwana mshenga abebe bahasha, tena bahasha jeupe, tena lifungiwe na leso nyeupe. Sikuizi mpaka leo zipo, si leso nyeupe zile? Zipo shekhe. Tena leso nyeupe, na leso kila pembe ipigwe pini. Napatiwa chochote kitu 30, 40, 50 angalau ya kumuita shekhe wa kuja kusoma hii posa. Mimi kusoma kweli, huu mfumo na upenda. Uliza kwa nini na upenda. Ndiyo shekhe. Kidogo hiyo mwanaume naye utoke na jasho. Kweli. Usimpate mtoto wa kike kisimpo simpo baba. Kweli. Mimi wakati nitakusema wakati wa ujanani, lakini kumbe bado mjana kijana mashallah. Wakati wa nyuma sana nilishaandika sana posa ya Kiswahili Kiarabu. Yani naandika yahusu ye. Yahusu ye he husu wao sin kumposa binti yako kaf. Basi shekhe, ilikuwa nasikia raha sana. Yani huu taratibu sawa haupo kwenye Qur'ani na Sunna. Uislamu unasema tupose, na kila mtu katika kuposa kwake Uislamu umetuachia ile urfu. Urfu vile watu wanavyofahamu. Kwa hiyo nilikuwa natamani paka leo zile ziwepo kwamba posa bana, barua ya posa ni kitu kizito. Hakuna anayeweza kusoma, shekhe aitwe. Jasho likutoke. Jasho likutoke. Shekhe anasoma ile posa, wazee wameelewa, wamekaa kimya. Baba wadogo, baba wakubwa, mjomba pembeni, posa kwa lugha ya Kiarabu. Shehe anaambiwa jibu, anajibu, anaandika. Bwana harusi, unatafuta mashehe na wewe? Uandike Kiswahili usome mwenyewe. Uko chumbani kwako peke yako. Kamata ujue unachokisoma. Ndio bwana, ndoa za zamani ziko zina baraka. Hazina migongano. Ndoa za sasa hivi Sheikh, ndani ya ile saba tu ngumi. Balaa linaanza. Subhanallah. Kwa hiyo Uislamu haujaweka mfumo maalum kupeleka posa. Dada yangu, ikiwa kwenu hawakubali isipokuwa barua ya posa, mwambie mchumba wako aandike barua ya posa.
Na ikiwa wao wanapokea tu mjumbe aende mtu mmoja afikishe maneno, aende afikishe maneno. Naam. Naam, shukrani sana shekhe kwa jawabu hilo. Nadhani Dija wana popote ulipo utakuwa jawabu lako umelipata. Na wewe unayetutazama hivi sasa, fahamu kuwa lazima mtoto wa kike umtolee jasho kidogo ili kusudi na wewe mwenyewe pia upate uzito wa jambo ambalo unaliendea, na ndio baraka ambayo ilikuwa inapatikana katika ndoa za zamani. Yasiri Mliomi kutoka Facebook, swali lake anauliza lakini lipo nje ya mada. Anasema shekhe, swali langu nauliza hivi, je, inafaa kutikisa kidole cha shahada wakati unaswali? Hadithi ya kutikisa kidole wakati unaswali, baadhi ya ulama hadithi hii wameisahihisha, kama al-Imam al-Muhaddith Muhaddithul Asri al-Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, katika kitabu chake sifatu salati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Yeye ameisahihisha hadithi hii. Na wanawachuoni wengine wa ahlu sunna wal jamaa katika wanawachuoni wa hadithi, hadithi hii wameidhoofisha, kama vile al-Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i al-Yamani rahimahullahu ta'ala, yeye hadithi hii ameidhoofisha. Kwa hiyo hadithi ipo, wanawachuoni baadhi wameisahihisha, baadhi wameidhoofisha. Naam. Khadija Kulisa kutoka Facebook anasema shukrani sana shekhe kwa hoja nzito. Pointi zote tumezichukua na tumezipokea. Nadhani wakina nataka sitaki wameshayasikia. Hakuna kuvutana. Mchana kweupe tunaongozana kwa kadhi. Hivyo ndivyo anavyomaliza Khadija Kulisa kutoka Facebook. Jabilu Ntirampeba kutoka Burundi anasema nawapata vizuri mjini Ngozi. Tunafuatilia kipindi hiki. Mashallah. Huyo Jabilu Ntirampeba anatupata vizuri Ngozi bwana Sheikh Yahya. Ngozi Burundi. Ngozi wakati naelekea Bujumbura. Mara nyingi, mara kadhaa nimeenda na gari, lazima tupite katika mlima wa hatari sana. Mlima unaitwa kama sikosei Bugarama au Bigarama. Bugarama hivyo hivyo. Mlima wa Bugarama. Kwa hiyo ili ufike Bujumbura lazima upite Ngozi. Kwa hiyo maeneo yote alhamdulillah tumefika kwa ajili ya da'wa. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh alikuwa anatoa ushuhuda wake miongoni mwa ziara zake. Lalipita huko. Kwa hiyo Jabiru Ntirampeba, kama ilikuwa umebahatika kuhudhuria mihadhara yake, basi itakuwa shekhe umemshuhudia, na ushuhuda huo itakuwa wewe ni shuhuda nambari moja kwenye hilo. Naona jina hili la mtazamaji wetu, kuna fundi mitambo kule nyuma ya kamera linamfurahisha sana. Hayo ni majina ya Kirundi bana, majina yetu ya Kibantu ndivyo yalivyo. So majina yenu bana hayo, majina mazuri mazuri, majina yana nukta. Majina yetu haya ndivyo yanavyosomeka hivyo kama ambavyo yameandikwa. Salim Ali Mushi anasema shekhe, na kuombea dua Allah kulipe kila la kheri. Tunakupenda kwa ajili ya Allah. Amin, amin, amin. Nani Allah wapende kwa ajili yake. Shainur Shabir Muhammad anasema swali langu nauliza, je, mume alimuacha mkewe talaka tatu akiwa mke ni mjamzito na akarudi kuishi naye baada ya miaka mitatu, je, hapo pana ndoa? Yani hakumpa talaka, alimpa talaka tatu. Alimpa talaka tatu kwa mkupuo, alikuwa mjamzito. Baada ya miaka mitatu hakumrudia. Hakumrudia. Baada ya miaka mitatu akarudi akaendelea kuishi naye. Bila ya shaka ndoa hapa haipo. Hata tukichukua ndugu mtangazaji kauli ya wanawachuoni waliosema tatu ni moja, sawa? Basi hiyo moja miaka mitatu si eda ishaisha. Tayari ndoa. Mke hapa huna baba, umeharibu mwenyewe. Siku hizo na msemo wao nasema umechezea shilingi chooni. Chezea shilingi chooni ni habari nzito hiyo, maana ikishadumbukia kule na story ya shilingi inakuwa imeishia hapo. Nukhaira Ahmed amerudi tena anauliza hivi, je, shekhe, ukishatia udhu inafaa kukata kucha? Je,
inafaa kukata nywele? Je, inafaa kubadili nguo? Bila shaka ukiwa na wudhu unaweza kukata kucha, unaweza kukata nywele, unaweza kubadili nguo bila ya shaka. Kwa sababu katika vitu vinavyotengua wudhu, labda mtu ushike sehemu zako za siri kwa kutumia utumbo wa kiganja. Almuhimu kama hujajishika sehemu zako za siri, mtu anavovua zile nguo zake, so lazima ajishike sehemu hizo, anaweza kuvaa nguo hivi hivi na hakuna tatizo katika hilo. Naam, shukrani sana shekhe kwa jawabu lako zuri kabisa, na naendelea kusoma komenti za watazamaji wetu wa Facebook, na inshallah nitasoma komenti tatu za mwisho kisha nitahamia kusoma komenti za watazamaji wetu wa YouTube. Muhammad LBN Maliki, swali lake anauliza, shekhe, je, yaruhusiwa kumuoa mwanamke ambaye tayari umekwisha fanya naye zina? Masala ya kumuoa mwanamke ambaye umefanya naye zina, madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa wanaruhusu mwanaume kumuoa mwanamke ambaye umefanya naye zina kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, katika zina ile asiwe mjamzito. Kwa sababu kauli yenye nguvu upande wa Ahlu Sunna wal Jamaa, ndoa ya mjamzito haiswihi. Na wako wanaume wengi anampachika mwanamke ujauzito na anakimbizana haraka ili amuoe, funika kombe mwana haramu apite. Lengo la kuoa haraka ni kuzuia viumbe wasigundue kwamba ulizini naye mpaka ukampa ujauzito. Kwa hiyo ni watu wanaogopa watu, hawamogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti la kwanza ili ndoa ile iswihi, kwanza mwanamke asiwe mjamzito. Sharti la pili, kama si mjamzito, kabla ya ndoa kufungwa wewe na yeye, kila mmoja arudi kwa Mola wake. Alete taubatan nasuha, tauba ya dhati, istighfar ya dhati. Tubieni kwa Allah juu ya kosa la zina mulilolifanya, kwani zina mbele ya Allah ni dhambi ya tatu kwa ukubwa katika madhambi yote. Yani na uwingi wa madhambi na utitiri wa madhambi na ukubwa wa madhambi duniani, lakini dhambi ya tatu, top 3, namba tatu ni zina. Si jambo la kawaida. Kwa hiyo tubieni baada ya tauba, at-tauba tutajubu ma qablaha, tauba hufuta ya nyuma. Mnaingia ndani ya ndoa mkiwa fresh kabisa, kila mmoja hana dhambi ile ya zina. Lakini leo umezini naye, unazini naye, mwezi ujao unamoa, ndoa ile shekhi ulianza na mambo yako haiwezi kuwa na baraka. Naam. Shukrani sana shekhe. Nasoma comment ya pili kutoka mwisho kwa upande wa Facebook, na hapo itakuwa imebakia comment moja tu. Abdulaziz Mapendano kutoka Congo DRC, swali lake anauliza, je, inafaa kijana peke yake kupeleka posa? Na kama atapeleka barua, je, kisheria inaruhusiwa? Na kama inaruhusiwa, kwenye ile posa atie kiasi gani? Swali hilo. Yaani nilichomuelewa bwana harusi mtarajiwa mwenyewe mguu mosi mguu pili anapeleka posa kwa baba mkwe kwa wake zake, wakwe zake. Peke yake. Ikiwa hilo kwenu Kongo ni jambo la kawaida na halina tatizo, si haramu kufanya hivyo. Lakini kwetu Bongo, baadhi ya maeneo ukija mwenyewe na mke umemkosa. Kwa baba na da, jamaa kauzu kuli kweli huyu. Huyu kauzu, uso mkavu kabisa. Anakuja kuposa mwenyewe binti yetu. Kuna baadhi ya maeneo. Na kuna baadhi ya maeneo Tanzania hii, siku ya kupeleka posa na bwana harusi aende wamuone hapo hapo, wasihangaike naye. Kwa hiyo kama hii ndio urfu ya Kongo, unaweza kufanya hivyo, hakuna shida. Nenda mwenyewe bana, mimi nimekuja mwenyewe, sijakuja kumposia mtu. Namtaka mwanenu fulani binti fulani kwa ajili ya sunna ya Allah na mtume wake. Bas. Sasa hiyo barua tena unaipeleka ya nini wakati wewe mwenyewe unaenda? Suka jielezesha. Na kama sheria za kwao ni lazima barua iende, basi kama wenyewe wanakubali wazazi kupeleka kupokea barua kutoka hata kwako mchumba mtarajiwa,
kama wanaona ni sawa, Uislamu haujaweka mfumo maalum wa kupeleka posa. Naam. Lakini shekhe anauliza bado huyu, atie kiasi gani mule? Kiasi gani inategemea na nyinyi wenyewe. Kiasi gani inategemea na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo manake Uislamu haujamfunga mtu kwenye Uislamu haujasema wakati unapeleka posa, peleka na pesa. Nielewe hapa. Wakati unapeleka posa, peleka na pesa. Uislamu haujasema hivyo. Hizi ni taratibu zetu. Na Uislamu haukatazi mila na desturi, haikatazi. Isipokuwa mila na desturi ambayo inakwenda kinyume na Uislamu. Uislamu unakataza hapo. Kwa hiyo shekhe, hapo kwa kumsaidia ndugu yetu Abdulaziz, manake hata kiasi pia hakijapangwa kwamba kuna kiasi maalum ndicho cha kuweka. Ndio. Naam, shukrani sana shekhe. Hiyo ni comment ya pili kutoka mwisho kwa upande wa Facebook, na comment ya tatu kutoka Facebook ambayo ndio itakuwa comment yangu ya mwisho kuisoma kwa watazamaji wetu wa akaunti yetu ya Facebook. Huyu anaitwa Sadia Hassan. Anasema shekhe, je, kufuatisha pete ile ya posa, lakini pete anaivaa msichana mwenyewe, je ni sawa? Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuna pete inayoitwa pete ya posa wala pete ya ndoa. Lazima niongee ukweli jamani. Kuna baadhi ya mambo mengine Waislam tunajikuta tu hivi hivi tunapokea mambo kutoka kwa wa magharibi. Tena kwa wa magharibi siku hizi tunaenda mbali shekhe. Mwanaume ambaye bado hajawa mume wa binti yako, ni ajnabi kwake, ni mtu wa kando, anamshika kidole mbele ya kina mama siku ya posa, piga piga makofi, mvalishe mwenzio, mtakasha kuwa mwenzake tayari. Wakati mwenza ni mume, anamshika, anamvalisha. Na wengine wameenda mbali siku ya kupeleka posa, kisha mvalisha, kata keki dogo mlishe. Ni uzungu kabisa, ni Uingereza, Umarekani, Ujerumani, Ufaransa, usio Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa pete na wala haikuwa pete ya posa wala pete ya ndoa. Naam, shukrani sana shekhe kwa ufafanuzi huo. Naamini dada yetu Saadia Hassan popote alipo hivi sasa itakuwa jawabu la shekhe amelipata vizuri sana. Moja kwa moja sasa nihamie kwa watazamaji wetu wa YouTube ili niweze kusoma komenti zao, nao pia tuone wametutumia yapi juu ya mada yetu ya leo na kipindi chetu cha leo. Naona komenti ni nyingi sana, lakini watazamaji wa YouTube huku naona kuchati kidogo kumeshika nafasi. Ila naona kuna komenti ya swali hapa kutoka kwa Zulfa Hamisi. Anasema mimi nauliza, ikiwa sunna ya kufunga Alhamis au Jumatatu ikigongana na sunna ya masiku meupe, ipi inakuwa ina nguvu kufungwa kuliko nyingine? Yani sunna ya Jumatatu imeangukia katika yale masiku meupe. Katika masiku meupe. Sasa anauliza ipi ambayo ina nguvu zaidi kufungwa. Kuna kitu kinaitwa tadakhul al-ibadat, kuingiliana kwa baadhi za ibada. Kwa hivyo ikiwa mwezi 13 ayyamul bid huanza siku ya Jumatatu, basi waweza kuweka nia ya kufunga Jumatatu na kuanza kufunga ayyamul bid. Hizi ni ibada zinazokubali kuingiliana. Kuna ibada ambazo zinakubali kuingiliana na kuna ibada ambazo hazikubali kuingiliana. Hapo utakuwa umepiga ndege wawili kwa jiwe moja, umepata sunna ya kufunga Jumatatu na umepata wakati huo huo umepata thawabu ya kufunga Jumatatu na umepata thawabu ya kuanza siku ya kwanza katika masiku meupe, bi maana mwezi 13, 14, 15. Naam. Naam, shukrani sana shekhe kwa jawabu hilo. Naona komenti za watazamaji wetu wa YouTube
Nyingi sana zinakwenda kwa upande wa kuchati mpaka naona Mwanne Rajab anawasisitiza huko YouTube kwamba sikilizeni mada ya leo mashallah, kwa maana alikuwa anawaambia wapunguze kuchati. Naomba Amirati wa timu Fujo, dada yangu Rehema Salim, usimamie timu yako kidogo ili kusudi wenye maswali na wenye maoni basi waweze kupata nafasi ya kujibiwa. Greda Operator anasema shekhe wetu Nuruddin Kishki, nakupenda kwa ajili ya Allah, ila nina swali. Je, yafaa kupaka mafuta sehemu za siri ukiwa una udhu? Ikiwa una udhu, hapana, kwa sababu moja ya mambo yanayotengua udhu ni kushika sehemu zako za siri. Naam. Musa Ali anasema shekhe, mwanaume kaenda kuongeza mke, lakini mke wa pili bila ya mke wa kwanza kujua kuwa kaoa. Je, nini hukumu ya jambo kama hili katika Uislamu? Tuliwahi kuzungumza hapa mada je, ndoa ya siri inakubalika kitu kama hicho? Tulizungumza kuwa ndoa ya Kiislamu ili iweze kuswihi si sharti mume amwarifu mke wa kwanza. Hii si katika masharti ya kuswihi kwa ndoa ya pili, ya tatu na ya nne. Lazima tuseme ukweli. Japokuwa mimi ni mtu ambaye huwa sipendelei wanaume kuoa kwa siri kwa kiasi hicho, kwa sababu dunia kwanza haina siri. Pili, utashindwa kugawa zamu kwa wake zako. Tatu, kuna uhai na umauti, unaweza ukafa leo alafu yule mke wa pili, binti wa watu ambaye yupo kwenye ndoa bado mgeni katika ndoa, amejikuta amekaeda, atakosa haki yake katika urithi wa mali ya mume wako, na utaleta mgogoro mkubwa sana baina ya familia hizi mbili. Kwa hivyo ndoa ya Kiislamu, kama mume ataamua kuoa mke wako, mke wake wa kwanza hakumfahamisha, ndoa ile imeswihi, kwa sababu katika masharti ya kuswihi kwa ndoa sio lazima mke wa kwanza ajue, ingawa ni vema amwambie mke wake wa kwanza, kwani Mtume anasema tangazeni ndoa, na ndoa ni ibada, kwa nini ufiche fiche kiasi hicho? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Abubakar Sadiki kutoka YouTube anasema shekhe, umesema hata Mtume alivaa pete. Je, ni pete ipi? Na juu ya kuvaa pete kwa mwanaume ni haram? Mtume sallallahu alayhi wasallam amevaa pete, na pete yake ilikuwa ni pete ya chuma, na iliandikwa Muhammadun Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kivaa pete katika vidole vya mkono wa kulia, lakini pia imekuja hadithi sahihi kabisa aliwahi pia kuvaa katika vidole vya mkono wa kushoto. Narudia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuvaa pete katika vidole au kidole cha mkono wa kushoto, ingawa mara nyingi alikuwa anapenda kutumia mkono wa kulia. Wallahu alam. Rahma Maskari kutoka Oman anasema swali langu, nauliza hivi, mume hataki kutoa talaka mpaka ikifika komenti yako imegeuka kidogo, naomba irudie tena Rahma, popote unapotutazama hivi sasa, ili kusudi uliunde swali lako vizuri, kwa sababu binafsi sijalielewa, na hisi kama vile limeanzia mwisho alafu limekuja mwanzo. Sawa kutoka YouTube anauliza shekhe, maulidi ni bidaa au sio bidaa? Maulidi hayakuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala wakati wa masahaba zake, wala wakati wa matabiin, wala wakati wa maimamu wanne, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad na al-Imam Ash-Shafi'i. Katika zile karne tatu bora, al-Qurun al-thalatha al-mufaddala, maulidi haikuwepo. Maulidi imekuja kuanzishwa baada ya karne hizi bora na tukufu
قرن يمتوم محمد صلى الله عليه وسلم نما صحابة ذاك نما تابعين نما إمام وكبوة وكإسلام نعم محمد عبدي kutoka YouTube anasema shekhe nauliza hivi ikiwa mtu amelewa na akatoa talaka je inaswihi wanawachuoni wa Kiislamu wana ikhtilafiana juu ya talaka ya mlevi wapo waliosema talaka ya mlevi haikubaliki kwa sababu hajui atendalo hajui asemalo lakini kundi kubwa linasema talaka ya mlevi inakubalika kabisa na mlevi akimwacha mke mke tena ngoma imeshatoka hana mke kwa nini kwa sababu kipi kilichomfanya akose akili ni maradhi kutoka kwa Allah la bali ni kitu cha kujitakia yeye mwenyewe ameamua kunywa pombe ambayo ni haram ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita pombe ummul kabair mama wa madhambi yote makubwa kwa hiyo kundi kubwa katika maulama wanasema talaka ya mlevi inakubalika taubikhan wa ta'diban lahu ili kumsuta na kumadabisha kwamba kilichomfanya leo mpaka anamwacha mke wake ni ule ujinga wake wa kujitakia mwenyewe kunywa pombe hadi akili kumruka hadi kuja kumwacha mke wake wakasema huenda hilo likamfanya akaacha kulewa tena naam Naam, nadhani ndugu yetu Muhammad Abdi popote unapotutazama hivi sasa utakuwa jawabu umelipata vizuri sana. Mwanne Rajabu kutoka YouTube anasema shekhe naomba kuuliza je, talaka iliyoandikwa na baba mkwe kisha akampatia mshenga aipeleke nyumbani kwa mwanamke bila ya ridhaa ya mume, yani mwanawe. Je, talaka hiyo inapita? Katika maajabu ya Waislamu wa Afrika, katika maajabu ya Waislamu wa sasa, baba mzazi wa mtoto wa kiume eti anaandika talaka. Yeye anamuacha mkwe wake kwa niaba ya mtoto wake. Pengine baba hamtaki ule mke, anatumia ule baba, anaandika talaka, mpelekeni ule mwanamke. Talaka ya aina hii haikubaliki wala haiwezi kuitwa talaka kwa sababu baba anamwacha mtu asiyemuoa yeye. Talaka ni milki ya mume, milki ya mtoto wako wa kiume aliyeoa. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu uliyeletewa talaka na baba mkwe wako kama ulivyosema na mume wako haijui na hajaikubali na hakuiandika yeye, talaka hii mama usijisumbue, si talaka, baba mkwe ameamua tu kujiandikia barua ya kujifurahisha. Naam. Shukran sana shekhe kwa jawabu hilo zuri, naamini mwanne itakuwa umepata jawabu lako la swali ambalo umeuliza. Safia Ali anauliza shekhe ni sawa mwanamke kuvaa kucha za kisasa? Nadhani anakusudia zile kucha za bandia. Kwa kweli si sawa mwanamke kuvaa kucha za kisasa kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake, katika sunna zake ametuwekea sisi Waislam sunna ya usafi wa aina 10. Usafi wa aina 10 anasema ni katika Uislamu. Tupe faida. Kupunguza mustache, kukata kucha, kunyofoa nywele za makwapa, kunyoa nywele za chini. Yani ametuwekea sunna kadha wa kadha. Na wanawachuoni wakaweka utaratibu kila baada ya muda fulani kucha zipunguzwe. Wewe sasa zile zako alizokupa Allah ambazo ukiziacha zenyewe zinatosha kurefuka, wewe huzitaki, unachukua zile kucha za ibilisi za kisasa. Maana zile za shetani tu za ibilisi unazibandika. Na mimi najiulizaga wanabandika na nini? Ni gundi eh? Gundi ile. Ni mtihani Sheikh, ili uweje? Manake kuna watu mmewaona mabinti wa Kiislamu wakifanya hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-mar'u ma'a man ahabba, kila mtu atafufuliwa siku ya kiyama na yule aliyempenda. Role model wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sio hawa majamaa ambao hawajui hata kuchukua wudhu wala usafi wa aina yote. Naam.
Greda operator amerudi tena shekhe anasema shekhe wangu Nuruddin Kishki nakupenda kwa ajili ya Allah. Hakika nilikuwa napenda sana nikimaliza kuoga kupaka mafuta mwili mzima. Ama hakika leo shekhe umenifungua na kuombea kwa Allah Mungu akubariki sana. Ndivyo anavyomaliza Greda operator. Naona muda unatutupa mkono sana sana sana. Huyu Greda shekhe alikuwa anatoa ushuhuda kwamba alikuwa na tabia hiyo baada ya kuoga yeye hachagui pa kupaka mafuta. Leo baada ya wakati anaudhu, wakati anaudhu wake. Naam. Kwa hiyo baada ya jawabu amepata faida na naamini inshallah atakuwa ni mwenye kufuata jawabu na muongozo ambao umempatia. Fatma Edi anasema swali langu, je, yafaa mwanamke kutia dawa nywele zake? Na anaendelea tena kuuliza swali jingine, anasema je, yafaa kutia udhu huku unachovya mikono kwenye kile chombo cha maji? Masala ya kutia dawa mwanamke wa Kiislamu katika nywele zake, wanawachuoni wa zama hizi wenye kujua dawa hizi, wanawachuoni wanaoishi zama za dawa, wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi moja linasema ikiwa hilo ni pambo kwa ajili ya mume, linaweza likamfanya mume uendelee kumshika, mahaba, mawadda yaweze kudumu. Yani kuna wanaume wengine ubovu wao ni nywele, Sheikh wanasema. Kama kufanya hivyo ni kumnani mume, wakaweka sharti, wanasema itafaa, lakini ukishatia zile dawa, si nywele zitapendeza? Ndiyo. Asione mwanaume yoyote ila mume wako. Kundi la kwanza. Kundi la pili kasema hapana. Dawa hii inatibu nini? Haitibu chochote. Inalainisha nywele kwa muda. Dawa hizi wanasema zina kemikali nyingi sana. Zamani tulikuwa tunaita kalkiti. Siku hizi naona kalkiti imeondoka. Kalkiti sasa hivi haipo shaka. Zamani tulikuwa tunaita kalkiti. Kiasi ambacho inasemekana mwanamke akipaka hiyo hata nzi kumsogelea kichwani hawezi. Hawezi kutua kwenye nywele zake. Je, hizi kemikali unazoweka ambazo ndani ya siku moja zinabadilisha nywele zako kwa miezi mitatu mizima nywele ni hariri. Hazina madhara? Haiwezi kukuletea kansa? Umeuliza madaktari? Kwa hiyo wanawachuoni kundi la pili wanakataa kwa hoja nyingi. Kundi la kwanza wamekubali ikiwa ni pambo kwa mume na asione isipokuwa ni mume. Lakini hili kundi la pili ndo kundi ambalo lina kauli ya nguvu, kwa sababu wao wanasema kwamba moja ya masharti ya dawa usitie maji kichwani. Lakini pia dawa ile inaweza isiruhusu maji kupenya kichwani. Na Muislamu anapochukua wudhu sharti anapopaka kichwani maji afike katika utosi. Muislamu anapokoga josho la hedhi ni hivyo hivyo, lazima maji afike katika utosi. Anapokoga josho la janaba ni vivyo hivyo. Kwa hiyo madawa haya yana shubha kubwa sana. Nikirudi katika kutia mikono kwenye chombo, yafaa kutia mikono katika chombo kwa sharti, kabla ya kutia lazima kwanza uwe umekosha mikono yako pembeni mara tatu na umekosha vizuri, kisha baada ya hapo unaweza ukatia mikono yako katika chombo, wala hakuna tatizo katika hilo. Naam. Naam, shukrani sana shekhe kwa ufafanuzi mzuri sana sana sana. Abubakar Sadiki amerudi tena anasema, shekhe, bado sijaelewa kuhusu kuvaa pete kwa mwanaume, inakubalika? Naam, Abubakar Sadiki, niliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa pete, na pete ya chuma, na ilikuwa imeandikwa Muhammadun Rasulullah. Siku nyingine anavaa kwa mkono wa kushoto, lakini mara nyingi sana alikuwa akivaa kwa mkono wa kulia. Hii ni wazi ya kuwa inafaa mwanaume kuvaa pete, na pete yenyewe iwe ya chuma na isije ikawa pete ya dhahabu. Naam. Shekhe, tukiwa tuko ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, nitasoma komenti moja ya mwisho, kisha baada ya hapo tutaomba radhi wale ambao hawakubahatika kusomwa komenti zao, kwa sababu wakati ni ukuta, huwezi kushindana nao. Na aliyepata bahati siku hii ya leo kwa upande wa YouTube kuweza kusomewa komenti yake si mwingine bali ni dada yetu Radhia Omani. Na yeye swali lake anauliza, je, ikiwa mume kaenda kuoa mke wa pili,
alipoenda kumuoa kamwambia hana mke. Je, ukijua au yule mwanamke ambaye ameenda kuolewa kama mke wa pili akijua jambo hilo, je, utakuwa bado upo ndani ya ndoa? Mume hao wanaume fixi fixi hawa kwamba anaenda kuoa mke wa pili alafu anadanganya kule kwamba mimi sina mke. Akisema sina mke, hii haina maana kuwa ni talaka. Ili iwe talaka ni lazima aseme kuwa nimemwacha mke wangu. Sawa? Sina mke, neno la sina mke si talaka. Ni neno la uongo, kaamua kusema uongo na atabeba jukumu la uongo ule. Kwa hiyo si talaka kwa bibi mkubwa, bibi mkubwa endelea na shughuli zake tu. Naam. Na bibi mdogo naye akigundua kama ana mke, bibi mdogo akigundua kama ana mke, anapaswa kumwambia kwa nini umenidanganya? Kwa sababu mume kadanganya. Na Muislamu hapaswi kuwa muongo, kamba nyingi, fiksi nyingi, atakiwi kuwa hivyo. Atasema nimetumia hikma. Mtume asema, anasema uongo ni haramu isipokuwa katika maeneo matatu. Mume kwa mke, wakati ule unamuoa kwa mke wako. Na hapo uongo huu wa kumficha mke mwenzake si sawa. Uongo wa vitani, kwamba mnapigana na wanajeshi, mnapigana na maadui, mnaweza mkadanganya kwamba sisi tuko wachache au labda tuna hiki, mkawapa information ambayo si sahihi ili wakapata nguvu au ni mkawamaliza. Lakini uongo wa tatu, uongo kusuluhisha baina ya watu wawili waliogombana. Naam. Shukrani sana Sheikh. Tuna dakika takriban mbili tu za kuweza kumalizia kipindi chetu cha leo. Sheikh, umeizungumza kwa upana sana ile kauli ambayo imezoeleka kwa baadhi ya wanaume kwamba najua kuoa, sijui kuacha, na umeielezea kwa mujibu wa mafundisho yetu ya Kiislamu na ufafanuzi mzuri sana. Kwa muda huu mchache Sheikh uliobaki, walau tupate neno lako la kufungia hii statement ambayo imezoeleka kwa wanaume wengi sana. Hapa ndugu Yahya, ninaomba niseme mambo mawili. Jambo moja ni ndani ya mada, jambo la pili ni swali ambalo nimeulizwa leo wakati nakuja kwenye kipindi kwa njia ya WhatsApp na hata kwenye njia ya Instagram pia nimeona message hiyo. Nikija upande wa mada, nasema ya kuwa ndoa ya Kiislamu si jela, ndoa ya Kiislamu si gereza, ndoa ya Kiislamu sio kifungo cha maisha. Ndoa ya Kiislamu ni ndoa iliyojengwa kwa msingi wa mahabba, mawadda na rahma. Tuishi kwa wema, ikishindikana tuachane kwa wema. Mwanaume atakayesema ninajua kuoa sijui kuacha, huyo ni jahil, haijui Qur'ani. Qur'ani, Uislamu uliomfundisha yeye kujua kuoa, huo huo ndio uliomfundisha yeye kuacha tena ikibidi aache kwa wema. Nikirudi katika swali ambalo nimeulizwa, huenda swali hili ukaulizwa siku yoyote. Sasa hivi kuna kitu kina trendi sana katika mitandao ya kijamii. Madaktari wa kizungu wanatuambia ya kuwa sasa binadamu anaweza kuwekewa figo ya nguruwe. Uislamu unasemaje juu ya Muislamu kuwekewa figo ya nguruwe? Uislamu unasema katika kuokoa maisha ya mwanadamu, mwanadamu ambaye ametukuzwa na Allah na kuthaminiwa na Allah kuliko viumbe wote, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza na kumthamini mwana wa Adam. Katika kuokoa maisha ya mwana wa Adam, ikiwa mwanadamu yule kuna haja ya kuwekewa figo ya mnyama, sheria inasema lazima mnyama yule awe mnyama tahir. Mnyama tahir, Kiswahili cha leo mnyama tahara. Ina maana ya kuwa haifai Muislamu kuwekewa kiungo kilichotokana na mnyama aliye najis. Na nanukuu maneno ya Imam Al-Allama Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Anasema idhan kasara 'azmuhu, pindi ambapo mfupa wa mwanadamu utakapovunjika,
fayambaghi an yujbirahu bi'azmin tahir. Anapaswa mwanadamu yule kuunga, kuvunjika kule, kuunga mfupa wake ule kwa mfupa wa mnyama, tena mfupa ulio tahir, usio najis. Akasema tena, kala ashabuna, wamesema wanawachuoni wa kishafi'i, wala yajuzu an yujbirahu binajis, wala yajuzu an yajburahu binajis. Narudia tena, idhan kasara azmuhu fayanbaghi, idhan kasara azmuhu fayanbaghi an yajburahu bi'azmin tahir. Mwanadamu fupa wake utakapovunjika, anapaswa aunge mfupa wake kwa mfupa wa mnyama tahir, mnyama tahara. Akasema, kala ashabuna, wakasema watu wetu katika dhehebu la Imamu Shafi'i, katika wana wachuoni, wala yajuzu an yajburahu binajisin, wala haijuzu mwanadamu kuunga mfupa wake uliovunjika kwa mfupa ulio najis. Kwa fatwa hii ya Imamu An-Nawawi, haifai Muislam kupandikizwa figo ya mnyama najis kama nguruwe, pale nilipopatia taufiki ya Allah na pale nilipokosea ni uchache wangu wa kufanya mutalaa. Lakini hichi nilichokisema nimekirejea vizuri na ushahidi huu ninao kwa al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, shukran sana shekhe kwa kutuhitimishia na komenti mbili ambazo zina ufafanuzi mzuri sana, ambapo umetufafanulia huko mwanzo kuhusiana na mada, lakini pia umetupa ufafanuzi juu ya jambo ambalo sasa hivi mitandaoni lina trendi sana sana sana, la sayansi ya sasa kuweza kugundua kwamba binadamu anaweza kupandikizwa figo la nguruwe. Jawabu la shekhe lijitosheleze, sina la kuongeza wala la kupunguza, zaidi tu shekhe useme alomalizia mwisho ndio ambao amefungia, kwamba pale alipopatia ni kwa taufiki ya Allah na pale alipoteleza ni mapungufu yake kama binadamu. Nitumie fursa hii kuwashukuru nyote ambao mlikuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini pia ni shukuru kru nzima ya upande wa Kishki TV, ambapo siku ya leo upande wa switch alisimama Yasini Buko, upande wa IT pamoja na graphics Gharib Muhammad, upande wa kamera ni Jumanne Mlewa, na upande wa sauti amesimama Asia Makasara. Hatuna la zaidi tu ya kukutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea. Langu jina ni Yahya 18 kutokea hapa hapa Kishki TV, nuru ya dini yako.